Hongera sana Mo Dewji, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Sports Club. Hatimaye umerejea rasmi kama mwenyekiti wa bodi, bila shaka watu wanatarajia makubwa kutoka kwako. Asante sana. Tumejitahidi sana kufanya usajili wa vijana wadogo na tumetumia mascout wa nchi za nje. Kwa hivyo tunaomba tu kwamba wachezaji tuwe na muunganiko mzuri ili tuweze kufanya vizuri. Labda pengine msimu huu nini matarajio yako kama mwekezaji lakini pia kama mwekezaji? Matarajio yangu ni yale yale, kuwa bingwa wa Afrika. Kwa nini miaka sita iliyopita nilikuwa nasema kwamba tunataka tupate ubingwa, watu walikuwa wananicheka. Tumefika robo finali mara tano. Kwa mimi bado dira yangu, ni shaba yangu ni Africa Champions League kushinda. Nani anakushawishi na nani anakumotivate kwenye hili? Kwa sababu kwa nini mimi nimependa Simba tangu nikuwa mdogo? Kwa hivyo mimi nataka kuipaisha Simba Afrika. Sawa, leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amepiga simu pale kuwapongeza Simba na tamasha la Simba Day. Wewe kama mwekezaji na mwenyekiti pia umepokeaje hili na hii ina ishara gani kwenye soka la Tanzania? Mimi nimepokea kwa mikono miwili, nampongeza sana Mheshimiwa Rais na namshukuru sana kwa kazi kubwa aliyofanya. Nchi imetulia lakini pia amesaidia sana michezo. Kwa hiyo namshukuru sana. Pengine unaizungumziaje Crown? Crown ndio ambayo kama media partner wa tamasha hili la Simba Day kwa msimu huu. Wewe ndio mwekezaji na wewe ndio kiongozi mkubwa. Mimi nawashukuru sana Crown, namshukuru huyu ndugu yangu. Tutaendelea kushirikiana Simba na Crown pamoja kama mimi na yeye. Mambo mengine makubwa yanakuja inshallah. Ubaya ubwela. Asante. Bana ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Asante. Bana mekutana na mwenyekiti wa bodi lakini pia na mwekezaji wa Simba Sports Club. Kuna mengine mengi pengine mmezungumza. Pengine Watanzania wanataka kujua unyama wako lakini pia na ushiriki wako kwenye Simba Day kama media partner kwa Crown. Mimi kwanza nawashukuru Simba Sports Club kwa sababu wametuamini, wametupa jukumu kubwa ambalo tumeweza kulifanya na change juu. Umeelewa? Kwa sababu mtikio huu umevunja rekodi ya kipindi kilichopita. Umeelewa? So Simba Sports Club tunawashukuru na imani tutafanya nao kazi in the future tena kwa sababu tulichowatendea tumekifanya, walichotuma tumekifanya, na mpaka sasa hivi mambo mazuri kama unaviona, watu wamefurika. Japokuwa watu wa Simba ni loyal always, watu wa Simba wanakuwa ni damu kabisa kama zilivyo rangi ya jezi yetu. Umeelewa? Kiukweli tumefurahishwa sana na mwitikio wa watu, lakini vile vile kwa ushirikiano wa kiongozi hapa. Tunajua products zake ziko nyingi, kuna Mo Cola, Mo nini, tunamhitaji pale Crown. Anakaribishwa kwa sababu pale ni nyumbani kwa kila mtu. Na atakuja. Karibu sana. Asante. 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 Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.